Habari za kutwa nzima leo, kati ya mambo tulikuandalia kwa usiku wa leo ni pamoja na kutarajia kuendelea kwa msimu wa mvua za masika katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu. Ripoti ya mvua inatuonyesha sehemu mbalimbali za nchi yetu kuendelea kuripoti mvua kama unavyojionea mwenyewe kwenye runinga yako. Wakati hali ya anga ikionekana kupitia katika picha zetu za satellite ambazo zinatuonyesha uwepo wa mawingu mazito katika maeneo ya kusini mwa nchi yetu pamoja na baadhi ya maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki. Maeneo hayo tunatarajia endelee kuleta mvua katika sehemu chache. Kwa usiku wa leo mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika ukanda wa Ziwa Victoria, magharibi mwa nchi, nyanda za juu kusini magharibi, Ruvuma kusini mwa mkoa wa Morogoro pamoja na pwani ya kusini. Maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mvua pamoja na ngurumo katika maeneo machache. Pwani yetu ya kaskazini, mkoa wa Morogoro kaskazini, nyanda za juu kaskazini mashariki pamoja na maeneo yale ya katikati mwa nchi yetu, maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mvua katika maeneo machache. Kwa hapo kesho mpenzi mtazamaji, tunatarajia katika pwani ya kaskazini maeneo mengi kuwa na hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani, maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mvua na ngurumo katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Upepo wa bahari katika pwani ya kaskazini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kaskazini mashariki, wakati hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Hali ya mvua pia tunaitarajia katika maeneo ya nyanda za juu kaskazini mashariki, wakati ukanda wa Ziwa Victoria, maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zarari katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Isipokuwa katika mkoa wa Kagera pamoja na Geita, maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo zarari katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo hayo ya Kagera pamoja na Geita tunatarajia kutoka kuna vipindi vifupi vya mvua kubwa. Upepo wa ziwa tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea kusini mashariki, na hali ya mawimbi ya ziwa tunatarajia itakuwa ni shwari upande wa magharibi mwa nchi yetu. Mkoa wa Kigoma tunatarajia utakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo zarari katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo haya ya Kigoma tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa, isipokuwa katika mkoa wa Tabora, Katavi, Rukwa, maeneo hayo tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zarari katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Katikati mwa nchi yetu ukihusisha Singida na Dodoma, tunatarajia kutoka kuna hali ya mvua katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Wakati Morogoro tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu kiasi, mvua na ngurumo zarari katika maeneo machache pamoja na vipindi vya jua. Nyanda za juu kusini magharibi, mkoa wa Mbeya, Njombe, Iringa pamoja na Ruvuma, maeneo hayo tunatarajia kutoka kuna hali ya mawingu, mvua na ngurumo zarari katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo hayo tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Wakati pwani ya kusini pia tunatarajia itakuwa na hali ya mawingu, mvua na ngurumo zarari katika baadhi ya maeneo pamoja na vipindi vifupi vya jua. Na katika maeneo hayo pia tunatarajia vipindi vifupi vya mvua kubwa. Upepo wa bahari katika pwani ya kusini tunatarajia uvume kwa kasi ya kilomita 20 kwa saa ukitokea mashariki, na hali ya mawimbi ya bahari tunatarajia itakuwa ni shwari. Mpenzi mtazamaji, tumalizie utabiri wetu kwa kuangalia viwango vya juu na vya chini vya joto kwa bara la Afrika kwa ujumla. Kiwango cha juu kabisa cha joto kwa bara la Afrika tunatarajia kiwe nyuzi joto 42 katika mji ule wa Bamako. Kutoka mamlaka ya hewa tuna la ziada, usikose tena kuungana nasi hapo kesho mida na nyakati kama hii. Asante na usiku mwema.